hapa ndo unakaa. Eh, unakanyaga red carpet na wewe si ufaa kukanyaga. Eh? Huyu. Usinipige. Mbona unakanyaga red carpet ndo ufaa iko hapa? Nani? Ah, si record bana. Shit. Fuck. Matu. Masini jambe. Eh, wewe umeshika mkono. Mimi kama bodyguard. Eh? Kwaje? Good. Kina outfit na fanana. Tisonga, tisonga sasa. Tende, tende. Outfit na fanana. Mbona ya kubaka shule kiki ya nani ya nani ya uyu. Nyuma yake kuna security. Niko sawa, niko sawa. Wacha, wacha asonge. Tende, tende pole pole. Nafokas, ni sawa ukome. Nuka, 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 nuka. Ebu, ebu lia. Ebu lia. We, mstengi na jiangu ya wa. Kama hivi kwa red carpet yawa. Haya, mnakuja na neti. Haya, twende, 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 twende. Pole pole. Tumekuja kumuchu. Simu ni mbele na kitu. Haya, ni wapi yawa? Simu ni mbele, sijui ana ni wapi. Inaenda. Twende tuwe tufuate. Haya, kuja tu, kuja tu. Bless. Eh, nimefika. Hi darling. Thank you for coming, my love. Happy birthday. Thank you. Love you, mommy. Thank you. Happy birthday. Thank you for coming. Welcome. Love you. Thank you. Thank you, mambo. Nakupenda sana. Love you, mom. Aje mzee. Mama. Hi manager. Have a seat please. Oh my god. Yeah, 22. I'm 22, not 24 ya. Mwache kuniekea miaka mingi. Kuona. Haya, karibuni sana. We here to celebrate demo wa Facebook at 22. Kama ujavaa black kama mimi hautakula keki. The instructions were simple. Commentator, welcome so much. We are to celebrate demo wa Facebook. Yeah. Tuko hapa. Thank you so much for coming. Chuck Baba, I see you. Mr. Andrew Wasati Sana. Yes. We are at our